Karibu kwenye simulizi ya leo. Kuna hadithi ya mchungaji mmoja aliyeitwa Nabii Jonathani. Watu wengi walimjua kama mtu wa Mungu mwenye nguvu za ajabu. Walisema aliweza kuponya magonjwa makubwa, kufungua bahati za watu na kuwafanya wengine kutajirika ghafla. Lakini kadri muda ulivyopita, siri nzito ilianza kufichuka. Siri ambayo iliwafanya watu wengi kushangaa na wengine kuogopa. Je, kweli alikuwa mtumishi wa Mungu au kulikuwa na kitu kingine nyuma ya miujiza yake? Hii ni hadithi ya siri ya Nabii Jonathani. Miaka kadhaa iliyopita, kulikuwa na kijiji kimoja karibu na mji mkubwa. Watu waliishi maisha ya kawaida sana: wakulima, wafanyabiashara wadogo na wafanyakazi wa kawaida. Siku moja, habari zilianza kusambaa kuhusu mchungaji mpya aliyefungua kanisa karibu na kijiji hicho. Jina lake lilikuwa Nabii Jonathani. Mwanzoni watu hawakumjali sana, lakini mambo yalibadilika haraka baada ya tukio moja la ajabu. Mwanamke mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda mrefu alipelekwa kanisani hapo kwa maombi. Baada ya maombi ya Nabii Jonathani, ilisemekana mwanamke huyo alipona. Habari hiyo ilienea haraka sana. Baada ya hapo, wagonjwa wengi walianza kuletwa kanisani. Baadhi yao walidai kupona. Watu wengine walisema baada ya kumwona nabii huyo, maisha yao yalianza kubadilika. Biashara zilianza kukua. Wengine walipata pesa ghafla. Ndani ya muda mfupi, kanisa la Nabii Jonathani lilijaa watu kila siku. Sehemu ya 3. Shaka inaanza. Kijijini kulikuwa na kijana mmoja aliyeitwa Musa. Musa alikuwa mtu makini sana. Alipenda kuchunguza mambo kabla ya kuyaamini. Baada ya kusikia mambo mengi kuhusu Nabii Jonathani, aliamua kufuatilia ukweli. Siku moja, alizungumza na baadhi ya watu waliokuwa wameenda kwenye maombi ya usiku. Wengine walionekana kuwa na hofu kuzungumza. Hapo ndipo shaka yake iliongezeka. Usiku mmoja, Musa na marafiki zake wawili waliamua kwenda karibu na kanisa la Nabii Jonathani kwa siri. Walijificha karibu na dirisha la chumba cha maombi. Walipoangalia ndani, waliona kitu kilichowashangaza sana. Ndani ya chumba kulikuwa na mishumaa mingi iliyowashwa. Nabii Jonathani alikuwa katikati ya chumba akizungumza maneno yasiyoeleweka. Kulikuwa na vyombo vya ajabu na alama ambazo hazikuwa za kawaida kwa ibada za kanisa. Baadhi ya watu waliokuja kuomba walikuwa pale wakifuata maelekezo yake. Musa na wenzake walitambua kuwa kulikuwa na kitu kisicho cha kawaida kinachoendelea. Ukweli unaanza kujulikana. Baada ya kuona yote hayo, Musa na wenzake waliamua kuwajulisha baadhi ya viongozi wa kijiji. Mwanzoni watu wengi hawakuamini, lakini baada ya uchunguzi kufanyika, baadhi ya mambo ya ajabu yaligunduliwa ndani ya kanisa hilo. Habari zilianza kusambaa polepole. Watu wengi walianza kujiuliza kama kweli miujiza ya Nabii Jonathani ilikuwa ya Mungu au la. Kadri ukweli ulivyoanza kufichuka, watu wengi waliacha kwenda kanisani hapo. Kanisa lilianza kuwa tupu. Siku moja, Nabii Jonathani aliondoka ghafla katika kijiji hicho. Hakuna aliyemwona tena baada ya siku hiyo. Watu wa kijiji walibaki na maswali mengi na somo kubwa sana. Hitimisho. Hadithi ya Nabii Jonathani iliwafundisha watu kitu muhimu sana, kwamba si kila mtu anayejitangaza kuwa mtumishi wa Mungu ni wa kweli. Ni muhimu kuwa na hekima, kuchunguza mambo na kutafuta ukweli, kwa sababu
Wakati mwingine, ukweli unaweza kufichika kwa muda, lakini mwisho wa siku huonekana.